Kama kawaida mambo yanaendelea usajili wa Simba. Kwa sasa imetangaza imemsajili Habibu Kyombo. Ndio usajili unaendelea, bado tunasubiri wachezaji machachari ambao ni hatari zaidi. Ndivyo hivyo mfuatiaji wetu, kwa sasa tupo hapa tunarekebisha tu mambo kidogo kidogo, ili kukujulisha na wewe ambaye mwanafamilia wetu, kwa sasa usajili unaendelea. Ndivyo hivyo mambo yalivyo kwa Simba Sports Club. Habibu Kyombo ni mnyama.